Maafisa wa upelelezi wa DCI wamemtia mbaroni mwanaume anayehusishwa na mauaji ya mwanamke wakili. Mwili wa mwanamke huyo ulipatikana katika nyumba yake hiyo jana mtaani Siokimao, Machakos. Christian Mwambay Kadima, raia wa kigeni mwenye pasipoti ya Nigeria, alionekana akitoka katika nyumba ya marehemu mnamo Januari 7, yaani siku moja kabla ya mauaji hayo kugunduliwa. Maiti alipatikana na majeraha ya kuumizwa kote mwilini, na polisi wanaendelea kukusanya ushahidi ila walimtia mbaroni Kadima akiwa katika lojini alikoelekea baada ya kuendesha gari lake hadi Ruta kuwatoroka makachero. Mshukiwa sasa yumo mikononi mwa polisi akisubiri kufikishwa kortini baada ya upelelezi kukamilika.